hatukukutana na kiongozi hiyo ni story yako. Hatukukutana na kiongozi wa upinzani. Nilitoa taarifa yangu, yeye akatoa yake. Hatukukutana. Hiyo ni ya kwanza. Pole kama kuna mtu alikwambia tulikutana. Jambo la pili. Hiyo swali gide ya pili. Lakini muhimu kwamba kulikuwa na upatano katika taarifa zenu mbele ya Wakenya, mbele ya umma. Hiyo ya pili ndugu yangu Matambo. Naam. Matambo. Ya pili ni kwamba kuna mtu anaitwa DPP. Ofisi yake ni independent kutoka kwangu. Ningekuomba kwa heshima umtafute. Na umuuliza haya maswali. Atakujibu. I am sure you land. Hili swali wa Kenya walijiuliza. Ndio maana mimi nimekuuliza kwa nini sadfa. Mimi nilifanya yangu ya kama rais. Mimi nilisema kwa sababu hawa ndugu zetu wamesema ya kwamba wanataka wacha niseme hivi, sitaki kusema sana. Nilipata habari kutoka mmoja wa watu wa Azimio wakaniambia, tafadhali bwana rais, wewe ndio the big brother, hata ingawaje kwa umri wewe ni mdogo kwa kiongozi wa upinzani, wewe uwe wa kwanza kusema ya kwamba huko tayari kutafuta njia ya mazungumzo. Nikawaeleza mimi mazungumzo sina shida, bora sio mazungumzo ya handshake, kama ni mazungumzo ya kule bunge watu waende waongee, hii maneno mnasema saba sijui maneno mnasema sijui nikawaambia hii ya IBC tuko tayari, mimi sina mtu pale ambaye nimemweka kwa sababu yeyote. Kama tutakubaliana ya kwamba Public Service Commission haifai kutoa mtu ama political parties haifai kutoa mtu, tubadilishe sheria, museme mnataka nani atoe huyo mtu ambaye atakuwa katika hiyo panel. Me, I have no problem, I have no interest, I did not select even one person, the list was brought to me. Mimi nikakuja tu nikatia sahihi nikasema LSK walilete mtu wao, interreligious walilete mtu wao, political parties walilete watu wao, parliamentary service commission walilete watu wao, public service waka. Mimi hakuna mtu ambaye anasema anachaguliwa na rais kwa hiyo jopo. So mimi nikawaambia sheria ndio inasema, mkibadilisha sheria mtafute mbinu mpya mliletee, mimi nitakubali. Yes. Na rais